Wataveta siju wanapenda kula nini vile? Kuna kimanga. Mm-hmm. Wapi karo? Wapi karo na kimanga? Wataveta wamepakana na Watanzania kule. Wamepakana na Watanzania. Hawa kwao kuna kila zuri, kila jema, kuna wanyama na kuna kila aina ya vyakula. Let's give it up for Taita Tavetas. Eh, wanapojipanga simnawaona Simnawaona? Ni warembo si warembo? Tena wameokoka basi. Wameokoka vizuri. Bwana wamanya, wasi wangala yako. Bwana wamanya, kasoba bindo dada. Bwana wamanya, wasi wangala yako. Bwana wamanya, maokse kelila. Bwana wamanya, wasi wangala yako. Bwana wamanya, maokse kelila. Bwana wamanya, wasi wangala yako. Bwana dada kuseke lila. Bwana wamanya, wasi wangala yako. Bwana wamanya, maokuseke lila. Bwana wamanya, wasi wangala yako. Bwana ataka kosa kazi. Bwana wamanya, wasi wangala yako. Bwana wamanya, oh, maokuseke lila. Bwana wamanya, wasi wangala yako. Bwana wamanya. Aleluya. Bwana sifiwe. What you are saying is, the Lord knows your heart. So whatever you lack, the Lord knows. You only need to just speak to the Lord. This is the Taita community. You can see we are very beautiful and handsome. Tuna waka waka, tuna metameta. Tuna metameta kama jua. Sawa, sawa. Thank you so much. Hello, my name is Pendeza. I've been in Ocean Assemblies of God. This is my seventh year. Na kusema kweli, this is the place to be. I'm serving in praise and worship, in deco team, in teens ministry, in kingdom ministry, and it is awesome. I love serving in Ocean Assemblies of God.
And in these 7 years, I've seen so much. I've learned a lot. And what really, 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 really inaniweka hapa, the upendo. This place is full of love. Yani kuna ule upendo wa kweli. Hapa kuna discrimination. You come as you are. We love you as you are. And we are so happy, so happy, so happy. This is my 7th year, and I'm so glad I'm here. And I bless the Lord that I'm here. And my prayer is pia wewe ukuje hapa. This is the place to be. And I welcome you to come join us, serve the Lord. Come join us, celebrate Jesus in this place. God bless you. Kwa majina yangu ni Mushai Genesis. Nimeokoka. Mimi ni msirika hapa Ocean Assembly. Na siku ya leo tulikuwa tukisherehekea miaka 7 tukiwa hapa tukiendesha injili. Tunamshukuru Mungu kwa sababu katika hiyo miaka 7 tumekuwa na maendeleo mazuri kwenye hili kanisa. Kuanzia watoto, tuna Sunday school inaendelea vizuri, na mimi ni mmoja wa wale kamati wanakuaga wa maendeleo ya kanisa. Kama saa hii kwa wakati huu tuna project ya kununua hii ladi ya kanisa 60 million. Mimi ni vice chairman wa kutafuta hiyo pesa. Na nashukuru Mungu kwa sababu pia siku ya leo Mungu ametenda mjisa mkubwa. Watu wamekuwa wengi, wamesherehekea, wameshirikiana pamoja nasi. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu mahali ametufikisha.